Yaani nguo haziko. Nguo zangu haziko. Ama ni zi... kampa ndio wamebadilisha ama nguo ni. Huyu mtu. Kijana tulianika naye nguo ndio ameenda huyu. Kijana. Kwani ulinunua nguo zangu? Ai, acha ufala bwana. Acha hizo. Usianze kumix ngoma DJ Kips tena na mix mpaka nguo za wasee bwana. Hakuna nguo zangu. Sikuwe serious. Tulikuwa tumeanza nguo. Hebu tufike. Kwani uliweka kwa mix? Nguo zangu zilikuwa hapa bro. Wewe ndio umekuja hapa. Wewe ndio umeenda na nguo bro. Nitolee nguo bwana. Wewe ndio mix. Wewe ndio unauliza mimi mix. Zangu ziko wapi? Zangu ziko wapi? Hata mimi naangalia hii kamba ni kamba wamebadilisha ama ni nguo? Ni nguo hapa bro. Mimi hata sijui hata zangu hakuna. Wewe sema ni wewe umeenda na. Hebu tuende tunaenda confirm kwako bro. Twende umeenda. Wewe bwana mimi sina nguo yako. Angalia hapa ndani. Hakuna hapa nguo. Mimi sina nguo, angalia hapa. Nimeiba, kwani nimeiba nimeweka wapi? Na hapa. Hapa kuna hii ni ya mwenyewe bwana. Hapa hata si. Kwani ni ya nani? Hii mwenyewe yuko huyu alikupa. Kwani ulikuwa umefua nguo zote leo? Nguo zote, mimi nakuwa na nguo tatu. Sina mingi, nitoa wapi zingine? Kwani mimi ni kikomba? Niko na nguo mingi. Sasa nitakuje. Cheki na niko na mali safi hapa majamaa, mtanunua? Mali. Kuna mali safi. Mali safi. Majamaa mali safi. Kuna na mali safi, unaona koti? Mhm. Kofia, niko hapa na mali safi, unaweza angalia? Nauza nguo majamaa, nguo. Wewe nadhani? Wewe nadhani hii t-shirt inaweza kutosha. Wewe hii t-shirt yangu ya kwenda kukula mess. Eh? Hii ni t-shirt. Ah, hii haikutoshi basi. Wewe nitakujenga hii mess. Hii haikutoshi bro, hebu jipime hii koti. Hii si inakutosha? Hii ni trench yangu ya kwaya bro. Ati? Hii ni trench yangu. Ah, hii haikutoshi pia. Hii haikutoshi bro, jipime hii t-shirt kama bado naangalia nyingine. Wewe najipima aje t-shirt yangu wewe? Yeah? Hii ni yangu, hii ni yangu. Hii haikutoshi. Hii haikutoshi. Brother. Ama hebu angalia hii kai inaweza kutoka. Wah, kitenga ya mama. Hii walishona kwa kutoka kwa kitenga ya mama yangu. Ah, hii haikutoshi. Bro, wewe jipime hii t-shirt. Wewe jipime hiyo t-shirt. Siko sawa? Yeah, sawa. Acha nakuletea pesa. Bro, sikuwa nimekuona. Hii kofia ni yangu. Ati? Watu kama.